hakuna tofauti ya Mkamba na Madaraka. Alafu Njeru alipokuwa assistant minister wa defense, minister alikuwa James Gichuru, serikali ilikuwa mzee Jomo Kenyatta. Njeru akawa mashuhuri sana, hata akaanza kumenyana na mzee Angaini. Nilipoenda chuo kikuu, alikuwa assistant minister, alikuwa anaishi karibu hapo, mimi nilienda tu nyumbani. Kwa hivyo mimi kusema kweli, ndio wao Wakamba wengine wanasema mimi ni Madaraka. Juzi nilisema mimi tarudi nyumbani Madaraka, kama na mmoja huko Makuena, tulijua amejitambulisha. Kwa hivyo Madam Mkala, rudi nyumbani. Hele mama letu mzuri, sio? Kindiki kidure, nitakaa kwa. Kindiki kidure nililetwa na mzee Njeri wa Kiondo. Nakumbukeni kwa mazishi ya Njeri wa Kiondo, nimwambia nini Kindiki kidure? Unakumbuka? Hata alikuwa amedanganywa atakuwa running mate wa Ruto. Hizi ni urongo. Ruto mwenyewe ana shida chungu nzima. Ndio nasema jana nilisema dhika, maana nimefika sasa mimi naogopa Mungu peke yake. Kama naweza kupatiana mawaidha ya dunia nzima Afrika, lazima nianze nyumbani kupeana mawaidha ya kweli. Wewe mwambie Raila afanye heshima Uhuru akinatuka mamlakani, na Uhuru amejaribu sana. Ni ndugu yangu mdogo. Amejaribu sana. Lakini amejaribu kwa shida kubwa. Akiandamwa na mdogo wake, akimkata mguu, akimfanya shida yote. Uhuru ako na roho safi. Na kwa sababu katiba inakataa asiendelee, Raila aende nyumbani na Uhuru. Mtu anaitwa kwanza kadhalika wengine. Mtu anaitwa Ruto. Vile nilisaidia mzee Kibaki akastaafu nikiwa, nidhamu ya makamu wa rais ya hali ya juu sana. Kwa sababu at that level, kama kuna lack of trust between the president and the deputy, inji kwa karibu. Mpaka Kibaki alistaafu akachukua bakora akasema, Kalonzo huyo amenisaidia sana. Tunajua kuchunga inchi. Hapa hakuna mchezo. Wengine wameibia inchi yao. Yaani wanaiba bila hata kusita. Ndio sisi yule mama yule mdhami coordinator anasema kazi bila wizi. Na mimi nasema hakika tutaweza. Hakika tutakomboa Kenya hii. Hakika Chakariga will be a district of Israel. Kwanza haya maangamazi ya Kariga, mimi nilikuwa nangojea mama, alikuwa soko ya Chakariga zinileo. Kwanza umenichelewesha, nilikuwa naenda kutafuta maanga pale. Nangwashi na Chakariga ndio nilifanya mimi ni super njaa. Watu walikuwa naleta chakula Sekuru kutoka Chakariga. Ni soko ya maana sana Chakariga. Chakariga ni mahali ambapo kangekuwa mbali sana. Kwa hivyo lazima nyinyi mpatikane na hasira kama vile ambavyo niko na hasira. Hapa mmelia vile Madaraka ameonewa, Madaraka ameonewa. Na ni kweli. Sasa Kalonzo. Sasa lazima sasa tupindue nia. Unajua nitawachekesha, Raila alisema kwa Mudavadi mazishi ya mamako Mudavadi juice. Akasema yeye alikuwa, watu wanasema alitumia bunduki, alitumia risasi ya mwisho. Akasema hapana, sio risasi, nitumia mshale. Nikakumbuka DC mmoja, alikuwa DC anaitwa Tilipei. Alikuwa DC hapa Madaraka. Unakumbuka? Alienda akasema ardhi ya Madaraka sio Madaraka. Wacha apigwe mshale. Ingine ilikuwa inapitia juu ya magari. Tilipei kaingia chini. Kwanza ile kitu hatari kuliko bunduki ni mshale. Na ukomo wewe kwa sumu ni hatari. Kwa hivyo ndugu, wache kusema alitumia mshale, alitumia risasi. Tim him! Tim him! Raila, tim him! Leala, tia lala!
Hiyo ni mlio wa bunduki. Ilikuwa mlio wa bunduki ama ni mshale unalia namna hii? Kalanga tende tende, kalanga tende tende. Leo tena na. Risasi ilienda. Na sasa akashikwa mateka, naye mtawaji alikuwa anasema nasa hapa. Ilikuwa anasema nasa Uhuru, nasa Ruto. Tunanasa badala ya zi kunasa Raila kanaso. Kama una uko na bunduki na umenaswa. Eh? Uko na bunduki na umenaswa. Si unainua mikono. Sasa ukinua mikono ndio unasema sababu rafiki yako Raila alikufanya mateka ya Uhuru. Mateka anaenda na amemteka nyara. Sasa mna hiyo. Lakini yote ni kusema inchi iko timamu. Ni lazima tujikakamue, hatuna ubaya. Mimi niko mstari wa mbele kuunganisha hata hivyo. Sasa hivi nyinyi kata kwanza ndeni hapo. Next week the speakers called for a special session of parliament. Petitioni Political Parties Amendment Act. Ndio huyu msichana wangu huyu ambaye nilitumana kwake. Akama ako na hiyo chama ya eh hata sijui naitwaje ni yake unjuri ya mwangi. Kwanza mwangi kiunjuri, Muturi, JB, Mada Karua, Kabogo, waliona jana tumeshinda Thika. Wao na mimi na ndugu zangu Gideon Moi, ndugu yangu Modabaji na Weta tumeunganisha na mkiona Kalonzo anafuata njia, msifadhaike tena. Hii kitu tunaleta nyumbani. Baba Daraka na Juu Karima. Wewe Zikuru na Juu Karima? Tunyai na Juu Karima? Tunyai na Zikuru? Yaani hasa sasa mkazirike na ndio mimi naongea na authority nikisema msichana mdada yetu huyu mkaza. Wachana na hiyo mafikira. Kama ni uongozi mnatafuta kuweka nchi sawa, Kalonzo hako hapa nyumbani. Wacha mchezo. Acheni mchezo. Kindiki ni kijana yangu, nilimtafutia kazi. Nikampata secretary wa constitutional affairs under Mutula Kilonzo. Na ndio basi akawa baadaye senator. Ah, wote ni watu wetu, si ni kweli? Lakini nimeona hapa wewe umeona kina kibunja hapa na wengine kumesisimuka. Watu wameamuka. Na hii moto inakuja hapa. Ingieni chama chenu cha Wiper kutoka leo. Bila kuangalia nyuma. Mnanisikia? Kwa sababu nitakwenda kuwa rais, mimi niangalie nione MCA wa Wiper hapa hapo nyumbani. Kuna MP wa Wiper, kuna governor wa Wiper, kuna senator wa Wiper. Kama pingine hakuwezekani, tungeunganisha Political Parties Amendment Bill, tunakuwa kitu kimoja. Because if you make that amendment, it is going to be very easy. Tutakuwa na nanania tikiti ya One Kenya Land, unabeba. Hata kama ni wachama kingine kama hii cha msichana wetu hapa. Ukibeba hiyo bendera, unakuwa MCA ama governor wa Oka or whatever the political formation we are coming up with. Hapa hakuna mchezo. Kamundi daktari na mke wako, Mungu awabariki sana. Ni Mungu amewatumia, mkatumia pesa nyingi. Hapa hata tukupatia zawadi kidogo kidogo ambayo nitakupatia, haiwezi kufananishwa na ile gharama mmeingia kuleta watu wetu pamoja. Wanakuja kutumia hiyo wizi kukuonga wewe. Na hiyo pesa ndio sema chukua na usiseme asante, ni hasira. Umekula mali ya hata urithi wa watoto wetu. Alafu nataka kuwa kiongozi. Haiwezekani. Kwa hivyo ndugu wa Daraka, Mungu alinde sana. Kumekucha kweli. Tumesaidia watu wengi. Wengi. Raila huyo miaka 10 namsaidia. Amebaki na bunduki moja. Dhani atupa mshahara. Huyu ndugu yangu Uhuru na Ruto vile niwasaidia kwa mambo yao wanajua. Nimesaidia kila mtu. Imefika wakati sasa muache Kalonzo asaidie Kenya. Kenya hii ina maana kushinda mimi na yoyote yule. Kwa hivyo hawa ndugu zangu nashukuru sana. Nyamu tumetoka mbali, Nyamuka Wema. Kabisani asante, ulikuwa mjumbe wangu one time. Naona umekuwa mwanaume kidogo. Ninyi mtamenyana hapa kinyumbani, yule anaibuka mshindi ni nitakaye kwa. Na kina mama msikufe moyo. Tutahakikisha
kwamba watoto wetu hao wanapata ajira. Unajua Mudharika alipelekwa jeshi na Njeru Kituria ndugu miaka mingi, anaanza kusema Njeru wapendi Mudharika, anachukua watoto anapeleka ame. Hiyo ndio ilisaidia siku hizi kupata nafasi hata kwa jeshi. It's very important. Lakini tutaleta industries nyumbani, nafasi za kila mtu, kila county iwe na serious factory. I'm shocked mwanambada mwanangangana Dr. Mzalendo, I wish Governor Mohobi, who is actually a man from Kitui himself, I wish he was here, he's a good man. Yeah. Hata he's an investor in Kitui. Wego menjoki, ni mtu mzuri. Hata niliongea na yeye. Wacha tuseme ukweli. Hao wote ni watu wetu, si ni kweli? Wangapi watasalimu, ukisema nimesemekana hata tukitoka hapa, atakuja tu. Yeye ni mungwana, tumpigie makofi. Ametuma salama, ametupa deputy governor wapi. Na tena akatuma even loudspeakers. Mudhomi ni mungwana. Unajua unaitwa John Gina Mudhomi. Usimuite mtoto mbiti. Leta mtoto mbiti ni nini kidaraka? Mbiti. Wakisindi wanaita nyangao. Ita mtoto Mudhomi, amesoma. Abome. Ama Rose Museo. Museo means beautiful. Ukitwa Karonjo unakuwa kama kelele kama mimi. Lakini kelele ya kuelekeza inchi mahali ambapo tunataka kwenda. Kwa hivyo nyinyi kadhawana should not be an issue. Huyu bwana amesaidia Kenya hii, National Museums of Kenya. They have never had a better time. So mimi I'm telling you, wakati umefika kina Kibunja na wenzako. Shikaneni na Kalonzo, hapana kuangalia nyuma. Wewe usinitume kwa Ruto tena, ati nikashikanishe Uhuru na Ruto. Nikiwashikanisha ni Uhuru aende nyumbani na Ruto yake. Sina mnayo? Alafu inchi iwe tofauti. Inchi iwe na sura tofauti. Mungu abariki sana, Dr. Kamonde.